kanisa kwa kafara. Nataka niweze kujua labda kwa kule kwa Lucifer wachungaji wanapokuja, je, wanataka nguvu gani hasa wanapoenda kwa Lucifer? Wanataka, wanafika, wanajieleza. Kwanza shida ya wachungaji, wanataka hela sana. Hela wameitanguliza mbele. Na sisi kule lile taifa lina hela. Huku mnasema mna hela, lakini lile lina hela. Basi wakihitaji hizo pesa, yanatoka masanduku, hela zimebanwa mle. Anapewa masharti kwamba utakapofika kanisani kwako, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Pesa hii hapa uliyoitaka, anapewa. Kama ni pete, anapewa. Kama ni cheni, anapewa. Anaambiwa iweke, utakuwa unakuta hela zimeja. Na washirika wataja. Shida ya watumishi wa Mungu, wanataka washirika wengi. Sasa akitaka washirika wengi na akijiunga kwetu, anakuwa wa kwetu. Sisi dawa ile ya mvuto tunampa. Hey, anapewa. Akisema tu hey, haleluya, wote mmeshanyenyuka. Eh? Asema huyu ana nguvu ya Mungu. Kumbe si nguvu ya Mungu. Shetani naye ana ishara na ajabu. Na Mungu ana ishara na ajabu. Lakini ishara za Mungu ni kubwa kuzidi za shetani. Na je, tunaona hapa kwamba ni ishara zipi ambazo huko kama wewe ulikuwa malikia na ulikuwa karibu sana na shetani. Tunaweza kusema kwamba sasa hii ni Freemason. Ulikuwa wanapewa ishara zipi ambazo unaweza kutuambia hapa? Ambazo tunaweza tukaona kwamba kwa sababu Biblia pia inasema kwamba watakuja manabii wa uongo, Biblia inasema. Sasa ishara zao ni zipi? Nabii wa uongo huwa anajulikana mapema. Maana yeye ukiwa na moyo wa tamaa, tamaa ikimkaa yule mtumishi wa Mungu. Maana tuna kazi ya kuwa tunaongea na kuwabembeleza. Unaongea, ukiona kwamba umepigana naye umemshindwa, inabidi uongee naye uso kwa uso. Sasa uje kwa kibinadamu kabisa, bwana, mimi nimekuja, kuna hili na hili. Unaweza kujifanya kwamba ni mshirika, lakini kwa nini hii kanisa inakusumbua mpaka inafikia watu hivi? Nasema bwana, mimi hao watu naomba lakini watu hawaji, sadaka ndogo. Maana sadaka ndio ni shida pale kwenye sadaka. Sadaka ndogo hii. Sasa kama ukikubaliana na sisi, mbona jambo dogo? Na kweli siku mbili tatu, miaka miwili mitatu, kanisa limekuwa kubwa. Limeongezeka, unasema limeongezeka kwa nguvu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, hawana maneno mengi. Alafu wenyewe huwa wana nguvu ya Mungu. Kila saa utakaposema kwamba niende nikamkute, yeye tayari kashapewa taarifa. Anakuwa amesha kujua. Tena hata ukitaka tu kuongea naye, unaona kwamba ulimi umenasa. Anasema mbona umeshindwa kuongea? Ulikuja na nia gani? Basi unamwambia, bana, naomba unisamee. Maana pale kuna nguvu ya Mungu imesha kukamata wewe. Uwezi kusema neno lolote juu ya mtumishi wa Mungu aliyemteua Mungu mwenyewe, ambaye ni Yesu Kristo akiwa ndani yake. Uchawi wowote wa duniani hauwezi. Na ishara sasa, tunataka tu ishara kwamba tutamuonaje kwamba wenzetu Freemason pia na alama zao, ishara na ishara zao. Ni ishara zipi ambazo ulikuwa karibu na Lucifer waweza kuzijua? Ishara ndio hizi, nataka nikwambie ishara ya kwanza. Hujawahi kusikia kuna kanisa watu nini wanachukua sabuni? Wanachukua mafuta, maji. Wanakula keki. Nataka nikuambie hayo yote ni shida tu, manabii wa uongo. Neno la kweli la Mungu ni mwanadamu ameumbwa kwa neno na ataishi kwa neno. Ukikuta watu wanaabudu hivi, ondoka haraka sana, hapo umepotea. Maana hapo agenti yupo na hilo kanisa liko kule. Unaweza ukaabudu hapa na sisi kule tukalitazama. Maana kanisa huwa tunalitazama tu kwamba kanisa ambalo la kwetu, kwamba tunahitaji mtu huyu.
Kwa tuseme kwamba ukisali kwenye kanisa ambalo limejiungana na wachawi, na limejiungana na Freemason, tuseme na waumini wake wote ni wanakuwa mitano mshonga. Kuna wengine wanakuwa kwamba hawajaunganishwa wanaokuja wageni. Sasa akiwa na macho ya kiroho, hawezi kuabudu muda mwingi pale. Lazima yule mchungaji atamkasirikia kwa sababu anayajua mambo yake. Ukiona mchungaji wa kanisa anakufokea na kukaripia sana akupendi, jua kwamba kuna shida hiyo. Kwamba wewe una macho ya rohoni na unaona mambo yake. Kwa lazima kufukuzwa. Anasema sitaki waumini kama hao wajinga wajinga. Kumbe wewe sio mjinga. Wewe ndiye unayetumiwa na Mungu kwamba utamtolea siri zake. Na je, maagent ulikuwa karibu na Lucifer? Ni je, maagent mnawatumaje maagent kwa makanisa ya kiroho ambayo yamesimama? Agent anaweza akatumiwa hata kama mzee wa kanisa. Agent anaweza akatumiwa shemasi ambaye karibu na mchungaji. Sawa. Akatumwa. Bwana wewe sasa agent wetu nenda pale ukaongee na hivi na hivi. Maana anakuwa karibu na yule mtumishi wa Mungu. Na kama mtumishi wa Mungu ana nguvu ya Mungu, hawezi kuambatana naye. Lazima roho wa Mungu atamfunulia yote na atamjua kwamba huyu ni mbwa mwitu, amevaa ngozi ya kondoo. Na agenti ana mawasiliano huku na huku. Kwa maana yupo kanisani na kule anafanya mawasiliano na sisi. Kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Sasa na sisi tunamulika, tunamwambia, tunamtaka aliyevaa shati la hivi. Uisura hii hapa. Ndio anaitakiwa. Na unatolewa kweli? Na kwa nini sasa mnadili wachawi na mnadili sana na au Freemason, mnadili sana na watu ambao wamesimama kiroho? Kwa nini msiwachukue hao wa duniani tu ambao? Hapana, wale wanavuruga kazi zetu. Kwani unafikiria haya maombi wanaoomba? Unafikiria haya maombi wanaoomba piga? Ninavuruga, anavuruga kweli, sisi hatufanikiwi na ndio maana tuna hasira nao na tunawatafuta sana. Hatuwezi kumtafuta mtu aliyekuwa wa kwetu. Ambaye hatuharibii kitu chochote. Tunatafuta wale wanaoharibu. Maana wanatuharibia mambo yetu. Tumeagalamikia kwa gharama kubwa, alafu wenyewe wanakuja kuharibu. Na kweli wakisema wanaharibu, wanaharibu. Wanasambaza, wanasambaza. Wanakanyaga, wanakanyaga kweli. Tunaharibikiwa kule. Vitu vyetu vyote ninabomoa kweli, wanabomoa. Tulipojenga wenyewe wanabomoa. Na wanaposema kama tunafunga hanga, je, kwenu ilikuwa na wasiri nini? Sasa ukikuta hanga limefungwa, huwezi kupita. La ufalme wa Mungu. Huwezi, limefungwa. Kwa sababu njia ya kupita haipo. Na hii hanga, kuna njia ambazo tunazopita. Lakini unakuta njia zimefungwa zote. Na aliyefunga umoni. Kila ukijitahidi kupita njia hamna. Ukijitahidi kupita njia hamna. Unarudi unapeleka majibu, jamani, mimi nimekuta njia zote zimefungwa. Wakijitahidi kwamba wafungue ile njia, wanakutana na moto. Na je, maombi ya watakatifu huenda anapokuwa kwamba anaomba ndani kwake yanaathiri nini nyinyi ambao mtaka kuingia? Kwa kweli kama ni mchawi wa kuluka ndani akawa ipo na mtu anayeomba kiroho kweli, haluki. Hafanikiwi. Kwa sababu akisema nafunga siku hiyo haendi. Haendi siku hiyo. Kwa sababu yule kaishafunga, ataenda kwa ajili gani na kwa njia gani? Njia imeshafungwa. Sasa sisi kama walokole tutawajuaje maajenti ambao wapo kanisani? Ili kuhakikisha basi mtumishi wa Mungu tuweze kujua hawa majenti wanavaaje, wanakuaje, ili kwamba tuhakikishe basi kanisa la Mungu watu wote wanaokoka. Tufanye nini na tutawajuaje maajenti? Ajenti kumjua, unaweza ukamjua. Ajenti ni mtu mwenye kihelehele. Asiyetulia. Kila neno yumo. Wakisema kanisani hivi yupo. Wakisema sadaka yeye ndio katoa zaidi. Halafu wakisema kuchangia nini yeye yupo. Sasa unakuwa una mchungaji akiona hivyo kama na macho ya rohoni na Roho Mtakatifu yuko naye, lazima atasema kwamba
katika kanisa hili inatakiwa tuombe. Vita imeshaingia kanisani. Sasa wachungaji wanapenda pesa inakuwaje? Sasa mchungaji anayependa pesa ndio wetu. Na makanisa mengi yameangamia kwa ajili ya pesa, maana pesa tunawaletea masanduku ya hela, hela, hela. Akipokea na akipewa kile kitu au anapewa kitambaa. Kitambaa kile cheupe anakiweka. Kwa maana hiyo kila mwisho wa mwezi washirika wanazidi kuongezeka na wanaleta hela nyingi. Unakuta sasa mchungaji alikuwa hana kitambi, ana kitambi. Eh, na huyu kanenepa. Lakini na sisi tukimwambia kule kwamba tunahitaji, lazima atoe. Akubaliane, maana alishakubaliana na sisi. Na lazima atoe kafara. Eh, hey, kafara kanisani washirika. Unaombeje sasa watazamaji wa Cyrus TV na wachungaji ambao watakutazama na wataendelea kukutazama dunia hii, unawaambiaje na unawaambiaje washirika? Nawaambia hivi washirika. Mshirika kama mshirika asimame katika nafasi yake. Na mtumishi wa Mungu asimame katika nafasi yake ya wito wake kama Mungu alivyomuita. Asiwe na tamaa ya kubadilika badilika na asiwe na tamaa na mambo ya dunia kwa sababu pesa ilimuua Yesu, na wewe na wenyewe wanaingia katika jaribu hilo la pesa. Kwa hiyo mimi nawaambia wasikilizaji wote wanaonisikiliza saa hii na muda huu, nawaambia washike sana, wamshike sana Yesu, maana Yesu ndio mkombozi wa ulimwengu, maana Yesu ndio mkombozi wa dunia.